Dua ya kuinuka kutoka rukua. Samia Allahu liman hamida, amemsikia Allah mwenye kumsifu. Rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, ewe Mola wetu mlezi, ni zako wewe tu sifa njema, sifa nyingi zilizo nzuri zenye baraka. Mil as-samawati wa mil al-ardi wa ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ahla ath-thana'i wal majd, ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd. Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minka al-jadd. Ujazo wa mbingu na ujazo wa ardhi na ujazo wa vilivyomo baina yake na ujazo wa vile ambavyo utakavyo baada yake, wewe ndio mwenye kustahiki sifa na utukufu. Ni kweli aliyoyasema mja, na sisi sote ni waja wako. Ewe Allah, hapana anayeweza kuzuia ulichokitoa na wala kutoa ulichozuia, na wala hanufaishi mwenye utajiri, kwani kwako wewe ndio kuna utajiri.